ni haki ya kila mtoto kupata elimu, ila katika jamii za wafugaji elimu sio haki ya kila mtoto. Wapo walio na haki ya kupata elimu na wapo wasio na haki hiyo, haki sawa ikiwa tu kutia agizo la mzazi. Idadi kubwa ya watoto haswa wa kike hujipata katika njia panda ya elimu na tamaduni katika jamii za wafugaji. Kitamaduni, mtoto anapozaliwa mzazi huwa ndiye mwenye mamlaka ya kuamua hatima ya mtoto huyo, iwapo atapelekwa shuleni au ataandamana na wazazi wake kwenda malishoni au fora kama inavyojulikana na wenyeji. Jumuika nami aweza kuihenya kwenye makala haya maalum, haki bila uhakika. Saa tano asubuhi, eneo la Ilereta, kaunti ya Marsabita, mzee Abdala na mwanawe wa kike ambaye jina lake tunalibana wapo katika shughuli muhimu sana ya kuwapeleka mifugo malishoni. Ni siku ya Jumatano, siku ambayo mwanawe mzee Abdala anafaa kuwa darasani akisoma, lakini kwa mjibu wa babake kulisha mifugo ni muhimu kuliko elimu, huku akitarajiwa kulifanya zoezi hili hadi uzeeni kwa mjibu wa tamaduni yake. Kwanza naomba mzee Abdala ruhusa ya kusema na bintie ambaye tunampa jina Halima. Halima amekuwa akiandamana na babake malishoni kwa muda sasa. Tatizo kuu la maelewano linanikumba kwa kuwa hafahamu Kiswahili, ila hilo sio kizuizi cha sisi kupiga gumzo. Kuna mtu anashunga mbusi kwetu, ni mimi tu nashunga. Napeleka kukunya maji, nakamua, nafunjia nyanya yangu kuni na nawapikia watoto wetu chakula. Nataka sana kwenda shule. Huwa ninaona watoto wetu wengine wakienda shule na hata mimi ninatamani kwenda shule kama wao. Halima anaeleza kuwa anatamani sana maisha ya shuleni kama ilivyo kwa watoto wa wengine. Shule ni nzuri, lakini fora ni kubaya sana. Sitaki kukaa nyumbani wala sitaki kwenda fora, heri kwenda shuleni. Fora kuna wafulana wanakuchokoza, kuna njaa na hata kiu. Pia kuna wanyama wengine wa pori na ninaogopa. Sina hata msichana wa kukaa na wao hapa, kwa sababu hapa fora wasichana ni wachache na tena fora ni mbalimbali. Yaani asikaribiani na mimi, ni muoga, naogopa tu watu. Kwa upande wake babake Halima anasema kuwa mifugo ni muhimu kwao, kwani ndicho kitega uchumi chao. Ila je, tamaduni hii hukuaje? Mzee Abdala anaelezea. Hawezi kosa mtoto ambaye anaenda kushunga, sababu hiyo nyama ndo nasomesha watoto, ndo shamba yetu na ndo nasomesha hii watoto, ndo chakula yetu pia. Ikiwashiria wanyama, hata sisi atabaki bila chakula. So sisi lazima tugawa watoto, wengine naenda shule, wengine anachukulia sisi mali. Na ni kipi ambacho kutumika ili kuweza kuamua huyu ataenda shule, huyu ataenda kuchunga mifugo, na ambao unasema ni muhimu na lazima wapate mtu kuwachunga? Sasa mimi ndo mzee nyumbani. Mimi ndo napanga kila kitu. Hata mimi nachunga hiyo mbuzi, sababu mbuzi kama hakuna mtu anachunga sitapotea. Si lazima nachungwa. Unatumia mbinu gani kuamua huyu ndiye wa kuchunga, huyu ndiye wa kwenda shule? Sasa si wao ndo mzee nyumbani, si ni wewe? Wao ndo napanga kazi na kawa kazi. Huyu mtoto, mtoto ambaye amekuwa kidogo na mtoto ambaye kuna akili, na hasa nichungia mbuzi, mbuzi sipotee. Sababu wale wengine ikienda shule, shule inahitaji pesa. Kama ana kazi, tapata pesa wapi naenda kusomesha mtoto? Kama ana wanyama na ana kazi, lazima hii moja ichunge. Na yeye mwenyewe ni yeye anajiamulia kwa ya wale ambao huamua. Kipata na mwenye ameamua yeye hataki kwenda shule, yeye anataka kwenda fora, wao wana haki ya kujiamulia vile awana. Au ni wewe ndio uko? Amri ni yangu, amri ni yangu. Sasa mimi ndo napanga, mimi ndo napangia. Sio atiende mwenyewe anaamka nataka kufanya hii alafu nafanya wezi. Mtoto awezi amrishi ati mimi naenda shule ama naenda fora. Kwa hivyo mtu anapokea. Sasa mzee najua mtoto kikua kidogo, lazima ajue mtoto anakaje.
lazima kila mzee ajima mtoto yangu hii inakaje kwa mtoto mkubwa mkubwa kidogo ajui mtoto mtoto ambaye anaendelea na hii mali au mtoto anaendelea na shule. Licha ya kufahamu changamoto anazopitia bintie, mzee Abdalla bado anajitia hamnazo kwa kuwa mifugo na ambao ni muhimu kwake lazima wawe na anayewaongoza malishoni. Hivyo huyu wako kwa kuwa ni msichana waga huhofi changamoto ambazo atakutana nazo Fora? Napata shida mingi sana kwanza msichana. Kwanza msichana ndo zaidi napata anga shida kwa Fora. Hata atasi kijana msichana ndo mbaya zaidi kwa Fora. Kila wanyama nasumbua ya wanyama, wacha wanyama msini zemi sasa wanaume tunasumbua ya kumstu mstu sababu watoto hasai ana heshima kwanza kama wakati yetu ana heshima kabisa hata iwezi chumu mama yake iwezi chumu baba yake. Ni haki ya kila mtoto nchini kupata elimu. Ila je, haki hiyo inazingatiwa hapa katika jamii za wafugaji? Nilifululiza hadi katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit bwana Festus Chepkoni. Hapa bwana Chepkoni anakiri kuwa tamaduni hiyo inaendelea katika jamii ya wafugaji. Ijapokuwa anasema kwamba imepungua, Chepkoni anawaonya vikali wazazi wanaowanyima watoto wao fursa ya elimu akiwemo mzee Abdalla. Jamii chache kati ya jamii za Marsabit ambao bado wana practice mila ambao ni duni sana kwamba mtoto akisaliwa amefika miaka ya kuingia kwa shule mzazi eti anaamua kwamba yeye ni wa kwenda Fora, taandamana na yeye kwenda Fora kwa mambo ya ufugaji. Hiyo tunasema kwamba muda yao basi imekwisha. Sasa tuko muula wa tatu, mashule itaenda kufungwa hivi karibu buni mwezi wa Agosti ndio tutafungua tena mwaka mpya. Tutahakikisha kwamba watoto wote ambao inafaa waingie kwa mashule kwa join nursery ama class 1 ama form 1 ama kwenda ma colleges lazima tutafanya mopa kutumia ma chiefs wazee wa mtaa na viongozi wote wa Marsabit County kuhakikisha kwamba mtoto amepewa nafasi ya kuingia kwa shule. So wale wasasi wachache bado wana tabia kama ya wewe eti wewe ndio unaamua mtoto wa kuenda Fora, hiyo si jukumu lako, na ukipatikana umefanya hivyo utashikwa na utastakiwa. Chepkuni anaweka wazi hoja ya kuwapa watoto wote haki ya elimu bila kuzingatia jinsia yao, huku akiitaja tamaduni hii ya kuwabagua baadhi ya watoto kama iliyopitwa na muda. Wazazi na wakaaji wote wa Marsabit, kuna tamaduni ambazo inatusaidia lakini kuna zingine ambazo zinaturudisha nyuma. Imefika wakati ambao inafaa tubike msaza hizo damatuni, tuone ni kwa nini iliwekwa na kama inaturudisha nyuma tuondoe. Kuna kitu kama ndoa ya mapema kwa wasichana. Sheria inasema kwamba lazima mtoto kwanza afike 18 and above ndio achuamulie kama anaendelea na masomo ama anaingia kwa ndoa. Kabla ya hapo ukipatikana nayo umefunja sheria, unashikwa. So kuna dhamatuni ambazo lazima tusiondoe kwa vile simeshapitwa na wakati. Lakini je, serikali ya kaunti imechukua hatua zozote ya kulinda mtoto wa kike na kuhakikisha kuwa anapata elimu? Kulingana na mkurugenzi katika idara ya jinsia Ana Maria Denge, itakuwa afueni kwa watoto wote kwani sasa idara hiyo inabuni sera itakayowachukulia hatua kali wavunjaji sheria za watoto. Hapo mbeleni wale pengine wanaangalia sana kama ni mtoto msichana anadhulumiwa au kijana anadhulumiwa, mwenye anafanya hiyo kazi ni Ministry of Education na pengine idara ya administration chief na pengine wale ward administrators. Pia sisi kama ofisi ya jinsia ya county tumekuja pamoja mashirika mbalimbali, tumesema kuna haja ya kuwa na policy ambaye itatusaidia to implement. Kwa mfano kama ni mambo ya education, watoto wote wako na haki sawa ya kuenda shule, yale itatusaidia kusukuma zaidi. Ama pengine hata kama kuna watu wanatoa wasichana kwa shule waoleke, ile inatusaidia kuchukua amri kali
ni hii policy. Kwa hivyo tumeanza Child Integrated Protection Policy ambaye itachunga watoto wote, sio wasichana tu lakini wafulana na wasichana kupata haki yao. Tumeanza policy, saisi tumefika kwa draft ya pili, tunatarajia kuwa na public participation pengine hivi karibuni, alafu wakati tutapata hii policy tunaweza kuimplement yale ambayo saisi tunakuwa na shida ya kuimplement. Ana Maria hasiti kuitaja mila hii kama mojawapo ya vikwazo dhidi ya elimu kwa mtoto wa kike, akiitaja pia kama isiyo na misingi yoyote. Mtoto msichana pia ni binadamu kama mtoto mvulana. Constitution ya Kenya inaangalia right ya kila mtu, na katika policy pia tumeangalia policy ya national government. Atu kuchukua yetu tunakuunda yetu. Of course tunaangalia ile ya national government, but mambo yale haiko huko pengine upande ya Kenya Nairobi huku, lakini iko upande yetu tunaangazia saidi. Kwa hivyo kama mtoto anadhulumiwa, tutashikana na mashirika yote na serikali tuchukue hatua kali, na hizi mila ambazo zimepitwa na wakati zikomeshwe. Ni haki ya kila mtoto kupata elimu, wala sio jukumu la mzazi kuamua ni mtoto yupi atakayepata elimu na ni yupi atakaye kosa. Mwandalizi na msimulizi wa makala haya ni Aiza Kwaihenya. Mwasisi ni Adano Sharawe. Radio Jangwani, baragumu ya faraja.